Msongola New Modern City ni mji mpya wenye mandhari nzuri uliopangwa kwa kufuata taratibu zote za mipango miji na sheria za ardhi za Tanzania, na wataalam kutoka kampuni ya Tanzania Remix Center Limited wakishirikiana na wataalam kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala. Msongola New Modern City imepimwa kwa kuzingatia huduma zote muhimu za kijamii kama vile maeneo ya wazi, yani open space, huduma za afya, maeneo ya makaburi, masoko, maeneo ya kuabudu, barabara za lami na vumbi, mashule, vituo vya mafuta na vituo vya polisi. Kwa upande wa magharibi, mji wa Msongola umepakana na Chanika, na kwa upande wa kaskazini ni Kivule na Kitunda, na kwa upande wa mashariki, mji wa Msongola umepakana na Mbande, Temeke. Utafikaje basi Msongola New Modern City? Kwanza kabisa, njia ya Mbagala Chamazi hadi Msongola, ambayo ni kilomita 30 tu kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na njia ya pili ni Tazara Gongo la Mboto, Pugu Kajiungeni, Chanika hadi Msongola, ambayo ni kilomita 45 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Haitoshi pia, mji huu upo kilomita 15 tu kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutokana na kasi ya kukua kwa jiji la Dar es Salaam, Tanzania Remix Center Limited ikishirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ilala imepima viwanja vya makazi, biashara na makazi na biashara pekee vyenye ujazo wa chini, yani low density, ujazo wa kati, medium density, na ujazo wa juu, yani high density. Ujazo wa chini unaanzia mita za mraba 1201 na kuendelea. Ujazo wa kati unaanzia mita za mraba 601 hadi 1200. Na ujazo wa juu unaanzia mita za mraba 1 hadi 600. Viwanja hivi vipo kwenye eneo ambalo tayari limeshachongwa barabara za ndani na lenye mandhari ya kupendeza. Viwanja vinapatikana kwa bei zifuatazo. Kwa viwanja vya makazi ni shilingi 10,000 tu kwa mita moja ya mraba. Viwanja vya makazi na biashara ni shilingi 12,000 kwa mita moja ya mraba. Viwanja vya biashara ni shilingi 15,000 tu kwa mita moja ya mraba. Viwanja vya viwanda ni shilingi 20,000 tu kwa mita moja ya mraba. Na kwa viwanja vya kuabudia, yani makanisa na misikiti, ni shilingi 8,000 tu kwa mita moja ya mraba. Je, unawezaje basi kununua kiwanja? Kuna njia mbili ya kununua viwanja hivi. Kwanza kabisa, kwa njia ya malipo ya fedha taslimu. Mnunuzi anaweza kulipia fedha taslimu ya thamani ya kiwanja kwa mkupuo. Pili, mnunuzi anaweza kulipa fedha ya gharama ya kiwanja kwa awamu. Kwanza, 50% ya gharama ya kiwanja kama malipo ya awali ndani ya siku 7, na 50% iliyobaki italipwa ndani ya siku 60 baada ya malipo ya awali. Na baada ya malipo yote, mnunuzi atatengeneziwa hati miliki kwa kipindi cha muda mfupi. Na njia ya pili ni kwa njia ya malipo ya mkopo. Mnunuzi anaweza kujipatia kiwanja kwa njia ya mkopo kupitia benki ya CRDB, kitengo cha mikopo, na mkopo huo utalipwa ndani ya miaka 5. Mtanzania mwenzangu, wakati ndio huu. Changamkia fursa. Wahi sasa ofisi za mradi zilizopo halmashauri ya manispaa ya Ilala, Anatoglo. Ipatie fomu yako ya maombi ya kiwanja kwa gharama ndogo tu ya shilingi 30,000 ili uweze kumiliki kiwanja kilichopimwa chenye hati miliki. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0684-800-000 au 0756-555-555.